105 Radio Bayana FM. Barabara kabisa, ikiwa leo ni Jumapili ya kusherehekea sikukuu ya ubatizo wa Bwana wetu Yesu Kristo pale mto Yordani. Na kama ilivyo ada, leo Jumapili asubuhi njema ilianza pale saa 11 asubuhi na tukasikiliza masifu ya asubuhi hadi saa 11 na dakika 45. Kisha baadaye tukapata sala na tafakari pale saa 12 kamili, na baadaye tukasikiliza nyimbo za kupambazuka, nyimbo za kuamsha, nyimbo za kuturausha ili tujitayarishe kwenda makanisani. Na hii leo tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka mpya kabisa, mwaka 2022, tunasherehekea, kanisa linasherehekea, mama kanisa anasherehekea sikukuu ya kubatizwa kwa Mwenyezi Mungu, kubatizwa kwa mwanawe Yesu Kristo mtoni Yordani. Na tulivyo ada, tutakuwa na tafakari fupi jinsi tulivyoona tafakari, tulivyosikia tafakari iliyoletewa na padri wetu Father Damas Misanga kulingana au kufuatia masomo ya leo. Hii tu ni nyongeza kidogo ya tafakari ya sikukuu ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaona pale Luka mtakatifu mstari wa 3 kuanzia sura ya 3 kuanzia mstari wa 21 hadi 22. Kuna yule njiwa ama hua alisema, alitokea akasema, nimefurahishwa na wewe. Na leo tunasherehekea sikukuu ya kufurahishwa huko na Mwenyezi Mungu. Ni sikukuu ya ubatizo wa Bwana. Na tutatafakari kidogo kupitia Luka sura ya 3 mstari wa 21 hadi 22. Baada ya watu wote kubatizwa, na Yesu pia alikuwa amebatizwa na alikuwa akiomba, mbingu zilifunguliwa na Roho Mtakatifu akashuka juu yake katika umbo la mwili kama hua au njiwa. Na sauti ikatoka mbinguni ikasema, wewe ndiwe mwanangu mpendwa, mpendwa wangu, nimefurahishwa nawe. Tumesikia kwamba Yesu Kristo naye pia alikuwa akiomba. Alipokuwa anabatizwa pale, ulikuwa anaendelea kuomba, kusali. Na alipokuwa amebatizwa na anaendelea kuomba, tunaambiwa kwamba sauti ilitoka mbinguni na ikasema, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimefurahishwa nawe. Hayo masomo Luka sura ya 3 mstari wa 21 hadi 22. Sikukuu ya leo inaashiria nini? Kwetu wa Kristo, hasa wa Katoliki, sikukuu ya leo inaashiria hitimisho la msimu wa Krismasi. Christmas is officially over. The celebration of Christmas is officially over today by the celebration of the baptism of the Lord Jesus. Na sasa inaashiria mwanzo wa wakati wa kawaida wa mwaka, ordinary time of the year. Ni sikukuu ya mpito kutoka kwa maisha ya Yesu yaliyofichwa hadi yale ya huduma yake hadharani. Huduma yake hadharani ilikuwa wapi? Tuliposikia kwenye tafakari ya asubuhi, huduma ya kwanza kabisa ya Yesu Kristo ya hadharani ilikuwa pale Kanan ama Kanani katika sherehe ya ndoa. Wengi wao wanapenda kuikumbuka kwa sababu alibadilisha maji yakawa mvinyo wa hali ya juu. Ilikuwa ni tukio la hadharani la kwanza kabisa la Mwenyezi Mungu kupitia kwa mwanawe Yesu Kristo. The first miracle of Jesus Christ, public ministry. Na pia inaangazia mada ya Epifania, kwa kuwa ubatizo wa Bwana ni dhihirisho lingine linalotangaza uungu wa Yesu Kristo kwa wafuasi wake wote wa kwanza na kwa wanafunzi wa Yohana Mbatizaji. Ni mara ya kwanza tukio hilo lilitokea Israeli ama Uyahudini. Na aliyekuwa anabatiza, aliyekuwa na jukumu la kubatiza alikuwa ni Yohana Mbatizaji. Hiyo ndio ilikuwa kazi yake. Kama Bob mpiga picha, kazi yake ilikuwa ni kupiga picha. Kazi yake ilikuwa ni kubatiza. So Yohana Mbatizaji na pia alikuwa na wafuasi wake, wasaidizi wake wale. Na ilikuwa tukio la kwanza kabisa kwao na pia kwa wafuasi wa Yesu Kristo, wale 12 waliokuwa wanamsaidia hapa na pale.
Kwanza kabisa ni lazima ieleweke kwamba Yesu Kristo hakuhitaji ubatizo wa Yohana. Hakuhitaji ubatizo kama. Kwani ubatizo ni nini? Ubatizo huwa unaondoa dhambi ya asili, dhambi ya kawaida. Unapobatizwa unaoshwa kutoka kwenye dhambi, unatakaswa. Unawekwa safi. Yohana naye alikuwa akibatiza kama mwito na ishara ya toba ya ndani. Ni mwito wake ili mtu kutubu. Ilikuwa ni ishara. Ukisha tubu dhambi zako unabatizwa na mkubali Yesu Kristo, unamkubali Mwenyezi Mungu ili akusamee dhambi zako. Yesu naye hakuwa na haja ya kutubu kwa kweli, kwa sababu tunaambiwa Yesu alikuwa ni Mungu. Yesu ni binadamu na pia ana uungu wake, both divine and human. Lakini hata hivyo anamjia Yohana Mbatizaji.